Kama nilivyokuambia mamangu yupo Marekani, babangu yupo South Africa. Juzi nilivotoka Marekani nikaenda kwa baba. Baada ufika kwa baba ndo akatoa akaleta Tanzania hapo kwa shangazi. Kwa hiyo nakaa kwenye nyumba ya shangazi, sina rafiki wa design yoyote zaidi yako. Sijuani na mtu yoyote zaidi yako wewe. Okay. Sawa. Kwa hiyo yani wewe hapa Dar es Salaam huyu una rafiki? Sina rafiki yoyote. Kilichokuepo hapa tu pale home pale hamna mtu sasa hivi. Sawa, unaweza kaja labda nini tukaona nipa company na nini kwa sababu tunajua sometimes zinacheza game tu pale mpoeke na nini. Unajua? Basi tende leo baby. Leo. Sasa wewe mbwembwe ndio umefanya nini? Yaani kukupa hela nusu tu tunaanza kukimbiana. Umezibua choo vizuri, hujamaliza, umechukua mapampasi, umeweka juma nini matakataka namna gani? Yaani hela nusu tu ndio unaanza mambo kama hayo. Bwana sikiliza, mimi sitaki kugombana na wewe. Ninachokitaka unifanyie mpango, unirudishie hela yangu kama kazi imekushinda. Na kama haijakushinda saizi asubuhi naenda ofisini. Nikirudi wewe umeshamaliza kule. Heshima kuheshimiana bwana. Waungwana uvumiliana japo wanaumizana. Tafadhali bwana. Vipi na bei mbona sawa cho? Mimi mwenyewe nashangaa, achana naye mshamba yule. Mimi mwenyewe nashangaa. Kaja akasema mishakodo yake anaanza kuniambia biza kipumbavu mbavu. Sasa mimi nazielewa wapi? Achana naye mshamba afu jinsi nilivomuelewa yule. Inaonekana akakuelewa afu nikaandia mimi limba design fani kwamba akupate. Lakini sio kweli kwa sababu yule mimi nilikuwa natumia ba nini natoa dola sio nini nazimwaga pale kama David akaona yeye mwamba ana hela. Sasa kaona mimi kama mtu mzuri ndio kunifanyia figisu hizo. Nyo. Sura kavu kangozi ya goti. Obvious.